Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Zamzam. Naam. Njoo hapa. Shika hii hela, nenda kwa duka la kinafuta, ulete chumvi. Nasinunua mabuyu na chenji mebaki. Nilijua watchman ni mikosi. Lazima na mchukulia hatua. Ilikuwa lini? Hebu vyondoe hivi hapa. Hebu niondokee wewe. Zamzam. Ingia mle ndani uvae viatu vyako tuende police station. Umesikia? Harakisha. Leo ndio umepatwa na machozi.
Mzee mwenzetu, tuomba msamaha kwa niaba ya kijana yetu. Tunajua amekosa lakini tuomba msamaha. Msamaha kitu gani? Nani atamchukua huyu msichana wangu hapa? Nani atamchukua huyu msichana wangu akiwa hivi? Nani? Naomba sema mzee. Mzee. Mzee, kwa kijana wangu kuchukua msana wako kili lae arusi nini niweze kulinda huyo msana wako mali yote utataka hata kama ngombe yanga ama ngamia talipa taniwa niamalizia hapa baba eh mzee na tena tuko tayari kulipa mali tuko tayari utachotaka naomba msamaha tuko tayari tutataka kuongea tuongea baba leo umeanza kuzungumza kama wazee ndio mkizungumzia mahari naona tumekuwa wazee Tuketi. Ulipata drama ya kupiganga hapa na ni bibi ni mjamzito una huruma kijana